الله عليه وسلم شيخ من سماميشا lengo na makusudi ni kutoa taarifa ya visomo mbalimbali vilivyokuwa vimesomwa kwa ajili ya kumpelekea zawadi shekhe wetu Sheikh Hamis bin Said bin Khalfan kutoka magrupu mbalimbali ya WhatsApp na kutoka katika vyuo mbalimbali katika nchi ya Tanzania, Afrika Mashariki na duniani kwa ujumla. Kwa hakika Sheikh Hamis jina lake anatamkwa tu kwamba kutakuwa na hauli yake, basi dunia mzima imepata habari na wale wote, na kila aliyepata habari ametabaruku kusoma Qur'ani kwa ajili ya kumpelekea zawadi shekhe wetu. Na ni hii ndio nafasi alionipa Sheikh Ali hapa nimwambie kwamba wamesoma mashekhe mbalimbali kutoka dunia mzima, kutoka London, kutoka Arabuni, kutoka katika nchi zetu za East Africa, Kenya, Uganda, Tanzania na hapa Tanzania katika moja ya zawia zetu pande wa Shadhili, ambapo kuna grupu letu moja linaitwa Muridi na Zawia. Mwongozi wake tunaye hapa Sheikh Dr. Kasim Hussein. Hawa wamesoma takriban khitma 53 kwa ajili ya shughuli hii. Alkadhalika na magrupu mengine ikiwemo Shadhili News, ambapo hapa mbele mashallah leo hawa mabwana wakubwa Sheikh Kidago, Sheikh Uthumani, Sheikh Abbas, na huku pande huku na Sheikh Mziwanda na Sheikh Walidi, wote hawa tulikuwa nao pamoja, tumeshirikiana nao katika kusoma zile khitma, na leo nawaona hapa. Basi alhamdulillah, yote ni kutokana na ule utukufu wa jina la bwana mkubwa Sheikh Hamis bin Said bin Khalfan, ambaye alikuwa mbele ya macho ya watu anaonekana tu mtu wa kawaida, lakini alikuwa ni mtu aliyejificha, aliyejizika katika ardhi, na ndio maana akaweza kumea vizuri. Kwa hiyo tunawaarifu kwamba hii hitima si hii hapa, lakini ni mambo yamefanyika dunia nzima. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.